tena tuombe kwa sababu ya taifa la Kenya. Ayini mwabandangara yole shole Kenya. Tuidwe mikono ya tujuu tunapomalizia. Ema ile mjenga ikane mkaterisha mwaga. Tuidwe mikono ya kenjuu. Jina la Yesu. Kama wewe si mchawi wa taifa hili, hata ukiwa pale nyumbani inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Ende Yesu. Taifa la Kenya. Yesu la Kenya. Tumeweka mikono ni Bwana. Baba ututawale. Baba ndo yeye. Utupatie viongozi. Yeye ile iko. Jinsi upendavyo. Yeye. Sema Yesu. Ende Yesu. Tuchagulie watu walio wako. Katika jina la Yesu. Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa kutupatia Kenya. Kenya ni mikononi mwako. Tutatingishwa. Tutaangushwa. Tutapiganishwa. Watawi wa taifa hili. Maandiko inasema. Uchawi yeyote asiishi. Your name. We worship you. We adore your name. Amen.